TV 47 kwa taarifa komavu ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tuzamie sasa makala yetu ya siku leo, na ni kwamba taifa la Kenya likiendelea kuzungumzia swala la chakula mwezi huu wa Oktoba, imebainika kuwa takriban watu milioni 5 nchini Kenya wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na hivyo kuhitaji usaidizi wa kibinadamu. Haya yanajiri huku wakulima wanaoendeleza kilimo hai nchini wakiomba serikali kufutilia mbali sheria inayowaadhibu mkulima kwa kifungo cha hadi miaka miwili au faini ya shilingi milioni 1 kwa kuuza au kubadilishana mbegu za kiasili ambazo hazijaidhinishwa. Na kama Violet Auma anavyoripoti, baadhi ya wakulima nchini wanasema sheria hii inawakandamiza na huenda taifa likakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula iwapo haitabatilishwa. Wengine tulitoa kwa mapapu zetu. Richard Opete ni mmoja wa wakulima wanaotegemewa kwa vyakula mbalimbali anavyopanda katika shamba lake la ekari 3 katika kijiji cha Emukaya eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Mbolea yetu ya kienyeji ndio tunatengeneza, na tena tunatengeneza mbegu yetu ya kienyeji. Kama sisi, kama hii mahindi. Hii ni mahindi yetu ya zamani. Ukitafuta wanaita shipindi, ukitafuta sana uipati. Ukienda kwa Kenya seed huwezi ipata. Ukifuna we mwenyewe, na upreserve we mwenyewe, na utengeneze shamba. Mvua ikinyesha, unaamkanga tu asubuhi. Kwa vile uko na mbegu yako, na uko na manyua yako. Unapendua ina mix. Opete ambaye amefanya kilimo hai kwa kutumia mbegu za kiasili kwa zaidi ya miaka 10 sasa, anasema humpa tonge la siku na kutekeleza majukumu yake kama vile kulipia wanawe karo. Kando na kuuza mazao yake ya shambani, pia huuza mbegu za kiasili kwa wakulima eneo hilo, akiwa miongoni mwa wakulima wadogo wadogo wanaotegemewa kwa 70% ya vyakula vinavyozalishwa nchini Kenya. Na supply mboka na niko na mbegu. Ikikupa, ukikuja kununua mboga nitakupako mbegu. Huenda mambo yakabadilika iwapo sheria inayomzuia kuuza au kubadilishana mbegu na wakulima wengine itatekelezwa. Yaani wanakuja tu wanafanya what we call modification. Na wanaenda wana register because they have the capital. We don't have the capital. Sasa mimi wakiniambia register hii mboya hii kwa milioni 1 nitatoa. Sitapita nipande nikijificha. Kulingana na sheria hiyo ya mwaka 2012, wakulima hawaruhusiwi kuuza au kubadilishana mbegu ambazo hazijasajiliwa wala kuidhinishwa na serikali, la sivyo wafungwe jela au faini ya shilingi milioni 1. Opete anasema iwapo sheria hii haitabatilishwa, kuna hatari ya kupotea kwa mbegu za kiasili nchini. Walekesha kikamba kidogo, ndio sisi we compete. Kenya must go on. Tena sisi watu wenye wanakula kienyeji, ugonjwa mingi sisi hatuna. Hatunaenda hospitali na kuambia sukari, sisi hatuna sukari. My mom is 91 years. Ako na meno yote 32. Anakula tu kienyeji. Wakulima wanasema hakuna lamno la kusherehekea wakati huu ambapo viwango vya chakula vinavyozalishwa nchini Kenya vinazidi kudidimia, huku takriban watu milioni 5 wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kwa mujibu wa ripoti tathmini ya msimu wa mvua fupi iliyotolewa mapema mwaka huu. Tunapoadhimisha siku ya chakula duniani, kauli mbiu ikiwa ni maji ni uhai, maji ni chakula na asiachwe yeyote nyuma, wadau wanatoa wito kwa serikali kuweka mikakati thabiti ili kulinda mstakabali wa chakula nchini. Elizabeth Atieno wa shirika la Greenpeace amesema kuwa kama taifa tunapaswa kuhimiza kikamilifu ugawaji wa mbegu za kiasili na sio kuzuia ilivyo kwenye sheria hiyo. So can you imagine, like, this is a small scale farmer, they have to look for around 75,000 Kenyan shillings to go through the process of certification. And then you're talking about a managu seed that has been with us for years and you are calling it your own seed. You are saying that you have gone through the process of registering, so we cannot, like, call it our seed. And we are talking about indigenous seeds that are very resilient, that are acclimatized to local conditions and local climatical conditions. So this is the one weapon that our farmers can use to fight climate change and to fight water scarcity. We are saying it's organic, so even the preservatives have to be organic. Kwenye maonyesho ya vyakula na mbegu iliyoandaliwa katika chuo cha kilimo cha Bukura, kaunti ya Kakamega, ghadhabu ya wakulima ilidhihirishwa hapa, ambapo wakulima walijifunga nyororo na mbegu za kiasili mikononi wakiashiria kukandamizwa na sheria zilizopo nchini. Francis Ngiri ni mkulima kutoka kaunti ya Nakuru. Hiyo ni kujaribu kuonyesha ama kudemonstrate the way tunatiritua wakati tunasikia
wabunge wamekaa chini na kupitisha sheria, nikipatikana nikishare ama kubadilisha ama kuuza mbegu yangu ya kiasili ni hatia na ninaweza fungwa. Wadau wanasema kuwa kutakuwa na matokeo mabaya ya mifumo ya uzalishaji wa chakula ambayo tayari imepungua iwapo sheria zinazobuniwa nchini zitawafinya wakulima wadogo wadogo ambao hutegemewa kwa 70% ya vyakula vinavyozalishwa humo nchini. Watu wenyewe ni kupata 1 million ni pesa kidogo. Pesa mingi. Sisi wengi tuta withdraw. Njaa itatuuma. You are going outside to import food from outside. Why can't you just find ways of supporting these farmers so that they can be able to feed the whole country? The constitution clearly says that the government, every single person has right to food. These farmers depend on these seeds that they are exchanging to get vegetables from their farms. So if you're saying that you're going to limit that, then clearly you're going to limit their right to food. Kenya inalenga sekta ya kilimo kuwa mojawapo ya vichocheo muhimu vya uchumi ili kufikia ukuaji wa uchumi endelevu wa 10%, kupungua kwa viwango vya umaskini hadi 25% na kuongeza usalama wa chakula hadi 30% ifikapo mwaka 2030. Azma hii kulingana na wadau itatimia tu iwapo kila mmoja atahusishwa katika mchakato mzima wa kupata chakula cha kutosha nchini. We want public participation. Hata sisi hata ikikuja kwa agriculture public participation, sisi watu wa kulima kienyeji tutakuja. Kama mimi 91 years nikitumia mzee utaniruku tu. Violet Auma, TV 47.